Voilà, il tient l'idée, il est bambé. Oh, qui n'a pas de chachaba. On a pris les parents, mais il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Baba nani hili geti nisha kuambia basi nani vizuri, unaona kama ninaniumizaga hii. Karibu kila siku nakana ninaniumizaga. Kwenye mambo ya nao usisha hela, unasahau, mnajifanya mmesahau haki sawa. Lakini kwenye mambo ya kusema sasa, na mambo ya huduma basi ndio mnajifanya kimbirembere. Oh, haki sawa, haki sawa, haki sawa. Tunakula sahani moja au tunapakua kila mtu ya kwake? Bwana wewe, weka sahani moja. Si family wa kuchafua vyombo. Sio kuchafua vyombo, ni family. Kwanza haya mambo ndio maana napunguza na upendo. Wewe kila mtu anakula na sahani lake. Wewe ni kufundisha watu mchoyo. Okay. Eti mnakwenda na mambo ya kizungu. Zamani kama ni ugali mnaurundika hapo hapo. Yeah, kila mtu anashika. Kila mtu anakamata pale. Anapokamata mwenzako, uwe na adabu. Sasa unampigia ni mtu si anakula. Unaanza kula yeye mtaa. Sawa. Lakini si chakula tunakula wote muda huu. Hata kama tunakula wote, sasa anasubiria. Hatujaswali, hatujafanyeni. Chakula ni kusali. Sawa. Weka nani wote bana. Unaunuka nusu nusu na mwekea nani bana? Wali wote. Weka wali wote huo bana. Kushinda kula kwa misingi ipi? Pakua msosi wote huo. Ila mume wangu wewe naye. Weka chakula mama, weka chakula. Tunajanga. Chakula tunakiangaikia, panda teremka. Mama bali mtamu leo. Kile mchezo. Mwanangu nimepika chakula. Baba weka mimi. Upande huu wangu weka mimi. Maharage. Weka upande huu wangu mimi. Sasa kwako tu jamani, sina huko tunatakiwa tuende. Mimi ndio dingi, mimi ndio baba. Nafikiri navyopambana huko kwa kutafuta na dhi hela unafikiri mchezo. Nyama yote weka. Mama baba la nyama. Nyama weka sasa usiru. Sasa nyama wewe jamani weka, zote tu. Weka nyama huko. Jamani. Baba ndio anataka kwewe. Sasa mtoto nampa nyama ataokoa. Mnamfundisha mambo ya tamaa. Sio. Atoke hapa kanunuliwe mishikaki arubuniwe. Mtoto atakuwa kula nyama. Wala. Weka maharage, weka maharage, weka maharage. Weka maharage yote. Maharage jamani mbona mengi jamani baba nani? Bwana wewe. Kazi ndio kuna kuona chelewe. Wewe tuanze kusali. Papa, jaribu kuangalia chakula hicho. Eh, wenyewe. Si leo ni salama. Nimefikia patamu Safi kabisa. Lete maji. Yaani unajua sisi watu ambao tumesaliwa kwenye bilaka. Lete maji mama nani anayo. Baba nani sasa nani? Mta maji. Lete maji mnalo. Yameisha. Yaani unajua za huko nyumbani. Silama, unajua kama mtu anafikia sehemu mwafaka. Mama haya maji yalikuwa machafu, labda mtafutie mengine. Mama nani? Ngoja mama, bado unajua tunatembea sana. Mwagie maji vizuri basi. Unataka kumwagia maji vizuri? Afu mwanamke bora kuna una mambo tukubaki wewe. Ni kwani mimi nimefanyaje? Bwana adabu unapoongea mimi kwani nimefanyaje? Umefanyaje? Mimi nifanyaje? Wewe unasema kwamba umeona hata kama kwani sasa au unanifikia? Usifoke, umesikia baba nani? Nani anifikia mwanzie? Mimi ngoja sipane ukie. Mwanzie. Mimi ndio kwani unanifikia nini? Unanitoa mimi? Sawa. Unanitoa mimi? Jamani, sasa mama, acha basi. Ndugu yangu unataka nani? Usifu. Anainga. Wacha sema kwa mara jamani. Yameisa. Na chakula ndani hapa kiliki sasa. Sawa, wote. Wewe bodia. Wacha tusile. Wewe bodia. Chakula kisitoke huko ndani niwakomeshe nyinyi. Sasa yameisa. Acha na nao bwana. Nipe habari. Sasa mimi hata ile kitu ambaye amekuja naye
Mimi nafikiri basi aache tu kusema kwa sababu hapa nani ila mimi nacho sisitizi. Usilete tena ugomvi. Unajua sasa hivi haya mambo ya hii dunia. Hawa wana haki. Nimeshakuelewa bwana. Wana dawati la jinsia. Achana naye. Ukimgusa huyu kamulalua huko kwenye jinsia. Tena wewe. Hey. Ah, yaise basi. Hey, ucheze hangine hangu ni hagumu. Sawa. Ya wewe. Sasa wela ndio hivyo mimi. Yaani nakupenda kula kweli wewe. Mama nani? Nitakuja jasiba limepoa, sawa? Ili nikueleze shida yangu. Eh bwana wewe wasalimie nyumbani bwana. Ah yelo kama. Umekuta kuna matatizo hapa. Nataka niwakomeshe. Kopwa nzima leo kuna matatizo. Na ni shida kweli kweli ya. Apariki hapa. Kopwa nzima apariki hapa. Apariki hapa. Okay. Sawa bwana. Kopwa nzima hapa hali mtu. Punguza jasiba, punguza jasiba wela. Oba fuzato. Unafikiri chakula nikula hivyo ndio mama? Lete vitu. Lete tule. Mjinga yule, wewe unafikiri chakula sasa? Hivyo wazi wa mbinu bana. Kila mtu apambane na hali yake. Weka mama hapo. Mta mwanangu kaa tule. Watu na wewe eti utoke kwa huko huko. Una shida wewe unakuja mida ya chakula. Sisi wote tuna mimu. Kula na usile mboga sana. Kwa hivyo nani tutafanya jisajili. Mheshimiwa. Habari bwana. Salama bwana. Kana kusalimia. Mama Jema pale Kiloleni pale. Nasema ndio ndio kuchukua nani yake yampiga kula hiyo. Tumekaa hapa ndugu yangu tunajadili. Muda. Unajua kuna nani yangu mpo wangu kijijini huko ni mgonjwa. Acha bwana. Sasa tumekaa hapa. Naona mmekaa kifamilia. Lakini naona nimepata zile naona kama hiyo punje. Ah, tunakuta muda mbaya. Na kwa muda tumemaliza. Tumekaa tu hapo. Sawa bwana. Shabani. Haya Mungu ajalie. Haya bwana. Haya shukrani. Haya. Jini. Unafikiri kwa nimesahau nani yangu mimi. So yani nimekufika mpaka kule. Yaani nimesahau. Yaani kumbe ndio kena wewe nimesahau simu. Unaona mbona leo amekuaje? Ni mroho huyo tena kwenye chakula huyo. Yaani ni finger mbili. Biashara inakuwa imekwisha. Lazima mjifunze kupiga matonge makubwa. Nikitenga sana mara mbili tu. Wewe unaona kila watu wanapita. Wanapita. Sasa unakaa unakula kidogo. Tuzibe huku. Wewe kula vizuri basi. Mbona unakula kwa nani hivi wewe? Sasa tule matonge baba. Kumbe. Sasa jamani si nani? Hana adabu huyu. Kula. Mbona? Jamani. Kwa nini unamfanyia hivyo mtoto? Kimya wewe. Aya inuka ndani. Mmoja yale. Ndani wewe mtoto anakula kiasi hicho kama mtu mzima? Ndani inasema ndani inuka ndani. Mka ule. Hebu nenda ndani wewe. Baba. Inuka ndani bana. Mama, ni baba yangu anafanya sio vizuri. Mtu mzima. Hata kama. Mtu ule kwa usaa. Sawa. Kaa ule. Mtu anatafuna kama mtu. Basi yameisha. Kula. Mtoto wako mnyonge kwa mwingine je? Mbona bwana anakula matonga makubwa? Ya kiume. Matonga. Tumgete maji kuni. Wai basi. Hasa unamtuma mtoto kani? Wewe mbona unataka kumkua? Nawe kata pilipili. Enda pilipili bana changamka. Tuhi.